أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ndugu zangu wapendwa duniani kote, leo napenda kukuelezeni kuhusiana na jihad katika Uislamu. Neno jihad ni neno takatifu sana, na kulingana na lugha ya Kiarabu ni juhudi takatifu, juhudi katika kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, sio kinyume chake. Wengi wanadhani kwamba jihadi ni kupigana vita pekee, wakati jihadi ya vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikubali kwamba ni sehemu ya jihad, lakini aliita kuwa ni jihadi ndogo kuliko zote. Safari fulani walikuwa wanatoka katika vita fulani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake kwamba rajana minal jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar, yani tunarejea kutoka kwenye jihadi ndogo kuliko zote kuelekea kwenye jihadi kubwa kuliko zote. Hii jihadi ndogo kuliko zote ndio ile ya kupigana vita. Wanatoka kule na kwenda kwenye jihadi kubwa kuliko zote, ambayo ni nini? Ni jihadi ya kupambana na shetani, na iblis, na nafsi inayomshawishi mtu katika maovu, nafsun ammaratun bisuu. Hii ndio jihadi kubwa kuliko zote. Shetani ana kila aina mbinu ya kuturubuni, na alishamwahidi Mwenyezi Mungu, na Mungu akampa muhula akiwa yeye ni mtihani kwetu. Ana uwezo wa kushawishi tu, lakini hawezi kumlazimisha mtu. Kwa hiyo wengi ambao wanapotea kuelekea katika njia ya shetani, kwa hakika ni udhaifu wao wenyewe tu. Lakini Mwenyezi Mungu hajampa shetani nguvu ya kuweza kumbadilisha mtu, anashawishi tu. Sasa yeye huwa anakuja na kila mbinu. Kwa ukiweza kukabiliana na shetani na kumshinda, basi wewe umeshinda jihadun akbar, jihadi kubwa kuliko zote. Ukishaweza kuishinda jihadi hii, basi hizi jihadi zingine ndogo zote zinakuwa ni kitu rahisi sana kwako, na alama yake utaona kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu unapatikana. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka yake ya mwanzoni wa Uislamu, miaka 13 aliyoishi kule Maka mwanzoni mwa madai yake, alipata kila aina ya shida, mpaka baadhi ya masahabi walikuwa mashujaa kama kina Hadhrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kina Hamza radhiallahu anhu, wakasema Rasulullah, tupe ruhusa tuwashughulikia, tujibu mapigo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, fanyeni subira, na wale wasioweza basi nendeni Abisinia, Ethiopia, kuna mfalme Mkristo mwadilifu kule, mtapata amani, mtahubiri kwa amani, mtaabudu kwa amani. Na kweli baadhi ya masahaba wakaelekea Ethiopia, Abisinia wakati huo, na kule wakamkuta mfalme Najash ambaye alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa mwadilifu na mcha Mungu. Huyu alivutika sana na mahubiri ya Uislamu na baadaye akasilimu. Sasa katika miaka ile 13 Waislamu walipata shida kubwa sana, lakini hawakunyanyua upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapika katika chungu cha subra, ili waweze kufanya makubwa sana hapo baadaye, kutokana na stamina ile ambao walikuwa wanajifunza. Baadaye walipohamia Madina, wale Makureshi wakaona kwamba ni lazima tuwafuate kule kule na kufutilia mbali kabisa Uislamu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu akamruhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupigana
baada ya kuwa tayari amekwishapata zana za kiroho kwa mafunzo ya kiroho aliyowapa wana masahaba zake, wa uvumilivu, ucha Mungu, Qur'ani tukufu, kupata elimu ya Qur'ani tukufu, wakawa takatifu sana, wakawa cha Mungu sana, kiasi kwamba wakakubalika mbinguni kama ni wacha Mungu, ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, na msaada wa Mwenyezi Mungu ukawateremkia. Na Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na jihadi ya kweli, wa inna Allah ala nasrihim la kadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo kwa saidia wale wanaofanya jihadi ya kweli. Sasa hiyo ndio jihadi, lazima ucha Mungu uwe mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana jihadi ile ambayo inampeleka mtu katika ucha Mungu. Qur'ani pia imesema kuwa ni jihadun kabir, wajahiduhum bi jihadin kabira, fanyeni na makafiri jihadi kubwa kwa kutumia Qur'ani hii. Kwa hiyo Qur'ani tukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba zake, na wakapata mle nyenzo za kuweza kumshinda shetani, wakamshinda shetani. Shetani akakosa kabisa uwezo juu yao. Sasa walipoweza kumshinda shetani, ulipokuja wakati sasa wa kupigana vita, malaika wa Mwenyezi Mungu waliteremka kutoka mbinguni kuja kuwasaidia kupigana vita. Kwa mfano katika vita vya Badr walikuwa watu 313 tu, lakini wakaweza kuwashinda jeshi kubwa la Makuresh walikuwa karibu 1000. Kwa sababu gani? Msaada wa Mwenyezi Mungu ndio ateremkia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kabisa kukiuka maadili ya kiucha Mungu. Wakati fulani kuna sahaba fulani alimuua mtu ambaye alikuwa tayari ameshatoa shahada. Maana kanuni ilikuwa kwamba mtu akitoa shahada amesilimu, basi usimuue. Lakini huyu bwana akamuua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari hii alichukia sana. Kwa nini umemuua mtu ambaye ametoa shahada? Utasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu wakati shahada yake hii itakapotoa ushahidi dhidi yako? Usama bin Zaid alisema, laiti nilitamani, laiti ningesilimu baada ya tukio hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana, na alikuwa akiwaambia masahaba zake waliokwenda vitani kwamba halahala, msiue watoto, msiue wanawake, msiue wazee, wale watu ambao wamekaa katika nyumba za ibada msiue hata miti, msikate huko. Lakini leo wametokea baadhi ya maulamaa wamepotosha kabisa tafsiri ya neno jihadi, na matokeo yake wanafanya mambo maovu kabisa, dunia nzima ina hamaki na kuchukia na kukirihika. Kwa nini? Ni kwa sababu hawana elimu ya Qur'an. Kwa hiyo matokeo yake hawana ucha Mungu. Iblisi amewatawala, na ndio sababu wanafanya yale yaliyo kinyume na maagizo ya jihad takatifu. Wanaua watu wasiokuwa na hatia, wanajivika mabomu, wanakwenda kujiua na kuua wengine ambao hawana hatia, wakidhani kwamba pepo itapatikana kwa njia hiyo. Pepo haipatikana asilan kwa njia hiyo, kwa sababu ni njia ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Ametufundisha kwamba tuiepuke. Sasa wale ambao wanafuata maulamaa bila kuuliza, wasidhani kwamba wao watasamehewa tu kwa walikuwa hawajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, itafuteni elimu kuanzia totoni mpaka uzeeni. Sehemu nyingine inasema kutafuta elimu ni faradhi, yani jambo la lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Sasa wewe mtu anakuambia ukijilipua na kujiua unakwenda peponi na kupata mahuri na aini, unakubali kama zuhu, unakwenda unajua, wakati ulitakiwa upate elimu, ujifunze elimu kujua kwamba wapi kuna mafundisho namna hii ya kwenda kuua watu sio na hatia. Uelewe kwamba Islamu inasema nini kuhusiana na mambo hayo. Kwa hiyo wale usijidanganye kwamba watakwenda peponi kwa kwenda kinyume na maadili ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ametuletea nabii katika zama zetu hizi kwa dhati ya Masihi aliyeahidiwa, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhisalam, ambaye ameanzisha jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Huyu ametumwa mahsusi na Mwenyezi Mungu kuja kutufundisha ule Uislamu wa kweli,
uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu, tusende kuibukia kwenye makhalifa wa ajabu ajabu ambao wanaamrisha mambo yaliyo kinyume. Tunaye khalifa ndani ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, khalifa wa tano wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad Imamul Mahdi, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma katika zama hizi kuja kutafuta kuanzisha kundi la waaminio ambao watatoa mafundisho sahihi ya Kiislamu, na ndio haya mafundisho yanayopatikana ndani ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Karibuni katika jumuiya hii, tufanye ile jihadi ya kweli ya ucha Mungu ndani yake, ambao ni unazaa upendo na amani. Tuepukane na hizi jihadi bandia ambazo zinazaa chuki na uasi na umwagaji mkubwa wa damu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.